kulingana na venye ama ripoti ilikuwa alikuwa wewe 12. Mm. Sasa mmoja ndiye ameonekana kwa sasa. Alikuwa wewe 12. Yeah. Wasikilizaji, I think mmechukua hiyo juu. Wengi walikuwa wanasema 4 5 sasa 12. Mtazamaji hapa amesema 12. Yeah. Sasa tunangojea tuone kama itakuwa ni 12 ama zaidi. Yeah. Sasa mm-hmm. kuna hao wasichana wanasema wanataka msichana mwanaume Maasai. Wanataka Maasai. Wewe kama ulisema ni Olengapu? Yes, yes. Kama Olengapu mm-hmm. uko unaweza waambia nini ama uko sawa unaweza ingiliana nao katika hiyo mawazo na mkamilishe hiyo nini safari? Ya kwanza niko soko. Mhm. So hiyo at least tunaanzia hapo. Wewe uko soko. Niko soko. So yote yule anataka tuanzie mali. Hapo niko tayari. Uko tayari? Niko tayari. Na wengi wako hapa. Na wengi wako hapa. Labda unataka mwanamke wa aina gani? Tabia, urefu, rangi, shepu, vitu kama hizo. Sasa sisi. Okay. Lingana Maasai, acha wewe nimelelewa. Kitu na cha muhimu kwa mwanaume ni amani, peace of mind. Mm. Si hata mambo ya urembo nini. Mm. Bora asikusumbue. Sasa kwa unachunga ng'ombe yako huko unaenda missing 3 months mm-hmm. au rudi. Mm. So anafaa kuelewa. Mm. So nataka mtu mwenye anaweza nielewa. Mm. Yeah. Na sasa Maasai, unajua wewe nimekuona uko unique kidogo. Mm-hmm. Kwa sana sana kwa mavazi wewe ni Maasai, lakini hapa pande ya nywele naona wewe sio Maasai kidogo. Uh-huh. una ni hii character umetoa wapi hii character? Eh. So nataka kusema pia kuna wa Maasai Gen Z. Eh. Gen Z. Wewe ni Maasai Gen Z. Yeah. Lakini ni kawaida. Sasa hizi kidogo tumeanza ku mix modernity na tradition. Mm. Western culture. Yeah. Okay. Na sasa mm-hmm. watazamaji ambao sahi wanakuona katika mtandao mm-hmm. unaweza waambia wanaweza kukufika haje kwa mbinu gani? Ile social media. Social media handles. Mimi unaweza nipata, mimi naitwa Olengapu kwa all platforms. Mm-hmm. IG, Facebook. Mm-hmm. Olengapu. TikTok mm-hmm. Olengapu. Mm-hmm. Ole underscore ngapu. Mm-hmm. So for in IG. Mm-hmm. Olengapu on TikTok. Mm-hmm. Facebook. Mm-hmm. Yeah. Mm. Sasa na kama mtu anataka kukupigia direct. Mm-hmm. Usipeane namba. Unaweza wapea namba. Watu wamekukufia. Kuna ule msichana angetaka labda sasa mwambie tu aende hapo hizo social media nione akapo serious. Badala nipeane namba. Badala upeane namba. Nione akapo serious. Sasa neno ya mwisho kwa wale ambao wanatazama. Mm-hmm. Unaweza waambia nini kuhusiana sasa na huu mkutano wetu hapa ambao ni mkutano wa rasmi wa Stephen Letoo? Mm-hmm. Unaweza waambia nini wale ambao hawajafika? Mimi naweza waambia wenye hawajafika saa hizi at least wanaona, wanafuata, wenye wanaangalia waendelee kuona hapa. Mm-hmm. Kwa sababu mnafanya kazi nzuri na mnayawaletea live. Mm-hmm. So wasijali juu already wako sorted. Mm-hmm. Na wale wenye wako njiani mm-hmm. ndio inaanza, wafike mapema. Mm-hmm. Yeah. Asante sana. Kabla ya hiyo nina swali. Na je, huenda kuna mwanaume pale angependa kuoa Maasai? Mm-hmm. Ni sharti hipi ambayo yeye angeweza kufuata? Mm-hmm. Ama ni utamaduni gani mm-hmm. ambayo wa Maasai wanafuata ndiposa mwanaume yeyote yule aweze kupata mke huko? Ukiongeza na hiyo mm-hmm. is it possible kwa msichana wa Kimaasai kuoleka outside the tribe ya Maasai? Yes. Mm-hmm. Yes, ya kwanza ni hiyo, inawezekana msichana wa Maasai kuolewa outside. Mm-hmm. Wengi wanaolewa. Sasa kitu cha ama hiyo like meuliza venye ni kitu gani inahitajika. Yeah. Ama kanuni gani sitafuatwa? Yeah. Kwanza lazima ukue na ngombe. Ngombe. Hiyo nayo lazima, kama una yeah. itabidi tu umesave kidogo ili uweze kununua ngombe ya kutuletea. Uh-huh. Sasa tukupe mrembo. Na mbuzi. Mbuzi kidogo hapana. Ni shuka. Haya. Na ngombe. Lazima ufanishe nayo. Haya.
Sawa sawa. Mimi unajua hii.